Yo, welcome back to another episode of Chechi. This is your boy Jesse with another mix of Chechi in the mix once again. Hope you'll enjoy it later. So the first thing, ni awa korino. Sijijua kama korino na kuanga. Like, I don't know. They were the least people I really expected them kuwaneza kusugwana and stuff, you know. So this clip shows awa korino luko kwa nyumbwa na bash, where else they didn't know that they're recording themselves and that it will go explicit. So awa korino wako hapo tu wanajibamba wako. No, kumbe apart from beating drums, you also ladies can beat some ass, eh? My gangster points never again. Wacha majama cheni kujifanya my gangster. So there was this chile. Msichana ni fresh, unaenda kampu mwezi moja, unarudi hapa kama umeshuka nywele. So apparently the mother is also a gangster. Dema akatoka tu kushuka salon leo jioni, ngoje uone. Nataka kushuka Christmas. Tashuka Christmas round hii. Christmas yenyewe nataka kuibia watu hapa. Hii nywele ndio nakupea kichwa hapa. Hii, unadhani wewe ndio wa kwanza kushuka nywele hii Nairobi? Wewe. Cheza na mimi hapa. So another episode is about No Shave November. So for those guys who have beards, kwa majamaa wanyoi huku chini, hiyo mwezi hakuna kunyoa. This is a No Shave November awareness for those people who have cancer that their hair falls off. So this month is dedicated for you to watch nywele zime, tushone dredi, na tuweke matuta. Ama namna gani? That way. So another video is about Timmy Tidat and the ex-girlfriend, Rosary. Man, I guess this is the best video I've seen in 2019. And I guess even your music videos inafaa kuwa. Watu wa genge tu, apart from kutuimbia matako hapa na makeg, mnafaa mtuweke. Like, you know, mko kwa bathtub with your ex, you know. Kushikana, you know, mnaingizana vizuri, you know, I really wish that was behind the scenes. I'm really wishing and I must bring for you the video behind the scenes. Tuone vile shit ili go down. So another one was about hakuna kukufa njaa kama tunakunywa pombe this time round. So this guy, I guess he was from Thika, eh? Alikuwa anakula keg. Jamaa ataandika jagi ya keg. Senator naseme. Check tu vile anaiminya. Just check the way anaiminya, kuminya kwa mdomo. The keg na masembe this time round, hakuna keg na mandomo. So once again, till next week, love you guys, bless you.